Okay, traders, karibuni tena kwenye video hii, na hii ni moja ya video ya kwenye money management playlist. And kwenye video hii nitaenda kuongelea maana ya Heikin na Ashi ni nini, and then nitakuonesha ni kwa namna gani asilimia kubwa ya watu wanavyoitumia, na nitakuonesha ni namna gani wewe uitumie. Sijasema watu wengine, wewe unaangalia video hii nitakuonesha ni kwa namna gani uitumie tofauti na ambavyo wenyewe wanaitumia. So before tujaendelea, make sure umeangalia trend indicators video, kwa sababu ninachojaribu ni kuhakikisha kwamba nakupa muundo wa mfumo unaotumia, so na wewe utakusaidia kwenye career yako. So hakikisha kwamba umeangalia trend indicators video, kwa sababu ni moja kati ya videos zitakazo kuonesha ni wapi pa kuingia kwenye trend, ni entries ipi utazipata na ni kwa namna gani. So hakikisha kwamba umeangalia video hii ya trend indicators, confirmation indicator. Okay, let's go on. In term of mfumo, structure ya mfumo unaokupa, we had tuna ITR hapa, namba 2 kajaze, namba 3 tuna confirmation indicator, ndio video hiyo nilokupa, then namba 4 we don't have, number 5 hatuna, and today tunaenda kuongelea exit indicator. So na exit indicator hiyo tunaenda kuongelea leo ni Heikin Ashi. Tumeshajua jinsi ya kumanage trade, tunafanya scale out. Kama hujaangalia video ya scale out au ufahamu jinsi ya kufanya scale out, naenda kwenye video hiyo au kuna link chini ya video hii, click then itakupeleka. Then ukishamaliza kujua namna kufanya scale out, njoo hapa. Then baada ya kufanya scale out, tuna move stop loss yetu kwenye break even. So hapa hatutowaza kupoteza, bali itakuwa ni kiasi gani tutashinda, ni kiasi gani cha pips tutapata. Lakini huwezi kufanya hivi kama hauna mipango, na kila siku naelekeza kwamba ili ufanikiwe lazima una mipango, lazima useme ni mahali gani utaenda kuchukulia profit yako, ni mahali gani ikifika price basi utachukua pesa mezani na kuweka mfukoni. So ndo inakuja kwenye exit indicator. So trade, umeshaingia kwenye trade, umemove stop loss to break even. Sasa ile trade umemove stop loss to break even haina take profit point. So what next? Tunaenda kuangalia exit indicator. Nitatokaje kwenye trade kwenye point ambayo nahitaji nitoke, point nzuri ambayo itanifaidisha na point nzuri ambayo itanisaidia. Okay, let's move on. Tuende kwenye chart yangu tukaone iko namna gani hii Heikin Ashi iko. Tuko kwenye euro dollar daily chart, and let's pull this Heikin Ashi. Where is it? Here. Okay, the body of this indicator, hamna sehemu ya kufanya settings, so hakuna kitu kibaya kama kutumia indicator ambayo hauwezi ka tweak settings. Sasa hapo utakuwa ni majority, kwa sababu signal itakayokupa wewe ndio ilionipa mimi na itakayompa mwingine. So tuone ni kwa namna gani tutaitumia. Okay, first of all, indicator ni simple kuitumia. That's why asilimia kubwa ya traders wanaipenda, kwa sababu unakaa unaangalia, oh this is a blue candle, basi naenda long, this is a red candle, naenda short. Hii blue candle inamaanisha long, then hii red candle inamaanisha short. So it's very simple, and ina filter noise, kwamba best thing ya hii kitu ina filter noise, haiangalii this Fibonacci or what, kwa sababu asilimia kubwa traders wanaweka take profit zao kwenye stop, kwenye support and resistance au Fibonacci. Unakuta kwenye chart yako unakuwa na mistari mingi, sasa hujui ni wapi uende, ni wapi utoke, hujui ni wapi price ta break. Unakuwa na options nyingi ambazo hujui ni wapi, unakuwa unabashiri. So hii indicator ikiwa red unajua hapa naenda long, naenda short. Ikiwa blue unajua hapa naenda long. So the best thing ya indicator ni hicho. And
Ni indicator nzuri kwa sababu inakusaidia kukuambia ni wapi utoke kwenye trade. So let's see. Vitu ambavyo utaki kufanya kwenye hii indicator. Cha kwanza, haitakiwi uitumie kuingilia kwenye trade. Haitakiwi uitumie kutafuta entries. Let's say, tuangalie hapa. Unapoangalia indicator utaona is long trend, up, down, up, up, down. Lakini kwa nini unaacha hizi sehemu hizi? Let's see. Hii sehemu. Ukija kufanya mahesabu sehemu ambayo umepoteza kwenye sehemu na kuja kuangalia kwenye trend, labda say umeingia, haiwezi ikacompensate hizo loss ulizozipata hapo. So ni bad indicator kwa kufanyia entries, na asilimia kubwa ya traders ambao ni beginners au ambao wafahamu wanaitumia kufanya entry. So ni bad kwa kuitumia kwenye entry. Usitumie kuingia kwenye trade indicator hii. And losses zinazidi. Let's say umepata loss hapa, umepata loss hapa. Utaparticipate kwenye hii trend? Huwezi, lazima utakuwa umekata tamaa. Tuwe tu wa kweli. Lazima ukate tamaa hapa. Utaanza kujiuliza, je, hii indicator ni kweli inafanya kazi au haifanye? So utakosa nafasi ya kuparticipate kwenye trend kama hii. So let's move on. And nimekuambia usitumie kuingilia kwenye trade. So nitakwambia ni nini cha kufanya na hii indicator. First of all, tafuta mfumo wako. Ingia kwenye trade kwa kutumia mfumo wako ambao umeuandaa wewe. Ukishaingia kwenye trade, namba 2, chukua nusu ya profit, weka mfukoni. Hiyo ni scaling out. Unafanya scaling out. Then move hiyo position iliyobaki, move stop loss kwenye break even. Ukishamaliza kumove hiyo stop loss kwenye break even, then tumia hii Heikin Ashi kumanage hiyo trade ambayo imebaki. Kwa utasubiri kama ilikuwa ni short, utasubiri itokee blue candle, then unatoka kwenye trade, na kama ilikuwa ni long utasubiri itokee red candle, then unatoka kwenye hiyo trade. And tumia Heikin Ashi kupima. Tumia Heikin Ashi kupima exit indicator ambazo utaendelea kuzitafuta, kwa sababu hii ni just the basic. Sio nzuri kuitumia, lakini kama hauna indicator ya kutumia kama exit indicator, unaweza ukaitumia hii, lakini sikushauri uitumie kwa sababu sio nzuri, lakini inaweza ikasave pips ambazo ungezipoteza. So tumia hii kama hauna, kwa sababu bora kuwa na kitu kuliko kuwa hauna. Ni sio nzuri, sio mbaya, so tumia, lakini endelea kutafuta exit indicator yako. Na ukishapata exit indicator, tumia hii Heikin Ashi kupima hiyo exit indicator. Kama hiyo exit indicator uliyoipata inaipita hii Heikin Ashi, basi achana na Heikin Ashi, tumia hiyo exit indicator yako uliyoipata. So naomba uelewe, hii indicator ni kwa ajili ya beginners tu. Hii indicators ni kwa ajili ya beginners tu ambao hawana, kwa sababu najua asilimia kubwa ya wengi wetu tuna exit indicator. So kama hauna, wewe ni beginner, ndo unaanza, ndo umefika kwa mara kwanza, hii nakushauri tumia kama exit indicator, lakini sio entry, kwa sababu most of the time ina fail. Tumia mfumo wako ku enter a trade, na then ukisha pata hiyo exit indicator itakuwa ni bora zaidi, tofauti na hii Heikin Ashi. And that's it for beginners. Tumia hii kama exit indicator, kwa sababu asilimia kubwa traders, karibia 99% au karibia 100, hawana exit indicator, hawana strategy, hawana plan ya ku exit trade zao walizoingia. Mtu unakuta ana entry nzuri ya trade zake, lakini hana ni wapi atoke kwenye trade, hajui ni wapi. Hatima yake anatumia feelings, anatumia emotions kutoka kwenye trade. Labda anasema leo nimeamka vibaya, so natoka kwenye trade, au anatumia mistari support and resistance, na ni kitu ambacho ni kibaya. So use this for beginners only, na utakapopata exit indicator nzuri hautohitaji hii Heikin Ashi. And that's for today. Thanks for watching. Prepare for another video ya trading stop, ili tukamilishe playlist ya money management. Na mnavyojua guys kwamba money management ndio kila kitu katika ushindi. Bila money management
hakuna ushindi wowote.